Tukiwa wanafunzi tunapaswa kutambua umuhimu wa masomo. Bila kuwa wanafunzi tutambue ya kwamba tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo ulianza wanafunzi ambao michezo ni sehemu ya wanafunzi wetu, na hatimaye tumekusanyika hapa. Niwatakieni heri katika masomo yenu mkiwa kama wanafunzi. Mtambue ya kwamba hata sisi tuliosimama mbele yenu bado ni wanafunzi, tunaendelea kujifunza. Hivyo msijione wapweke. Kwa kuwa serikali na jamii inatambua umuhimu wa michezo, na ni muhimu michezo kwa sababu inaendana sambamba na elimu. Binafsi napenda kutoa pongezi kwa washiriki wote, wanafunzi, walimu na viongozi wote. Tuendelee kushiriki kwa kutoa michango, ikiwa ni pamoja na kutoa vifaa vya michezo, kutengeneza viwanja bora, lakini pia na shule ama academies ambazo zinatoa mafunzo ya michezo ili kuwatengenezea watoto wetu kuendelea zaidi na kukua katika mawanda ya michezo. Kwa kuwa tunatambua michezo ina nafasi kubwa kiuchumi, na tumeona wengi wamefanikiwa. Tunao Mbwana Samata, inawezekana hata hapa kuna Mbwana Samata ambao wanaendelea kuonekana. Hivyo michezo ina nafasi kubwa kiuchumi katika maisha yetu. Historia ya mkoa wa Mara kwa takriban miaka 3 iliyopita, kwa miaka 2 mfululizo imeshika nafasi ya kwanza kitaifa. Hivyo ongereni mlioshiriki kwa kipindi hicho, lakini naombeni kuwakumbusha ya kwamba nafasi ya 3 ambayo mkoa wa Mara ilishika mwaka jana sio nafasi yenu. Hivyo rudini kwenye nafasi yenu ya kwanza. Tunatarajia kuanzia mwaka huu na kuendelea, mkoa wa Mara utaonesha mafanikio makubwa katika michezo, kwani utarudi kwenye nafasi yake. Mwisho, mimi kama mdau nitawachangia kiasi cha shilingi milioni 3 kwa ajili ya maandalizi ya kambi linalokuja, lakini pia nitatoa kiasi cha shilingi milioni 1 kama zawadi kwa timu zilizoshiriki. Vile vile nipende kutoa ahadi, kama tukiwa hai na tukiwa kwenye nafasi kama Mungu alivyotoa nafasi sasa hivi, tukipewa taarifa mapema, basi tutatoa jezi seti 1 kwa kila halmashauri, kwa halmashauri zote zitakazoshiriki mwakani. Mwisho, niwatakieni heri na mrudishe ujumbe kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwenye jamii ya kwamba mwaka huu wa uchaguzi tushiriki kikamilifu, kwani ndio wakati ambao unatoa mustakabali wa maendeleo kwa taifa letu, na tushiriki kwa amani na utulivu, kwani viongozi bora ni msingi wa maendeleo ya taifa letu. Serikali inao mchango mkubwa katika mafanikio ya michezo. Ndiyo maana sehemu ya mitaala, sehemu ya masomo yetu tunafundishwa michezo, na hatimaye leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo tutambue ya kwamba serikali yetu inathamini kabisa kwamba kipindi hiki wanafunzi hawa, jamii hii ni muhimu ishiriki katika michezo, na imetoa kibali na nafasi hiyo. Tuipongeze serikali. Bila kusahau umuhimu na ushiriki wa jamii katika michezo. Uwepo wa amani Tarime hii ndio umewezesha mashindano haya kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Hapo ndipo tunatakiwa kutambua umuhimu wa jamii katika kutambua michezo. Hivyo huo ni ushiriki wa jamii. Jamii ya Wanatarime, ongereni sana, lakini mkuu wa shule hii pia ongera sana. Walimu wana mchango mkubwa katika maendeleo ya wanafunzi. Watambulike ya kwamba kwa kiwango kikubwa ndio wanaokaa na watoto wetu katika maisha yao. Kwanza tusisahau kutambua jitihada na umuhimu wa walimu katika makuzi ya watoto hawa. Kwa kuwa tunatambua michezo ina nafasi kubwa kiuchumi na tumeona wengi wamefanikiwa, hivyo michezo ina nafasi kubwa kiuchumi katika maisha yetu. Mashindano haya kwa kipindi hiki, kipindi ambacho wanafunzi wanaelekea katika mapumziko yao, lakini baada ya kundi kutoka itakuja kundi la sekondari. Kwa nini tumefanya mashindano kwa kipindi hiki? Mashindano haya kwa miaka yote yalikuwa yakifanyika mwezi wa 5 katikati, mwezi wa 5 mwishoni kwa muda wa siku 3, alafu tunapata siku 4 za kambi. Lakini kipindi hicho wanafunzi wengi walikuwa washiriki, hasa yale madarasa ya mitihani, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho mitihani ya upimaji kwa madarasa ya mitihani ilikuwa ikifanyika. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua tuyafanye mapema ili wanafunzi wote waweze kushiriki. Ndio maana tumefanya haya mashindano kipindi hiki, na wanafunzi wote mliochaguliwa mtaitwa mwishoni mwa mwezi huu au mwezi wa 5 kwa ajili ya kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa kwenda katika mashindano ya taifa. Kwa hiyo wale wote mtakaochaguliwa, mkipewa taarifa na walimu wenu, mtaletwa, mtaingia kambini kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya kitaifa. Hapo vipi? Tutatoa zawadi, lakini mashindano ya mwaka huu tumeweza kutembelewa na mdau wa michezo mkoani Mara. Kwa sababu yeye ni mdau wa mchezo katika mkoa wa Mara, amekuja kutembelea mashindano haya na nitampa nafasi ya kuweza kuongea, kuwasalimia, kwa sababu yeye ni mdau, basi aseme chochote kwenye kundi hili. Hapo vipi? Timu ziliwasili katika kituo cha mashindano shule ya sekondari Tarime tarehe 8 mwezi wa 4 2025. Kituo hiki kilikuwa jumla na wanamichezo 1124 ambao kati yao wanafunzi walikuwa 1002, walimu 86, viongozi 31 na wanafunzi wenye mahitaji maalum walikuwa ni 12. Mashindano haya yamefanyika kwa siku 3 kuanzia tarehe 9 hadi leo tarehe 11 mwezi wa 4 yanapohitimishwa. Mashindano ya UMITASHUMTA yanaendeshwa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI unaoelekeza namna ya mashindano yatakavyofanyika kuanzia ngazi ya shule mpaka ngazi ya taifa. Ngazi ya mkoa, mashindano haya yamesimamiwa na kamati za kila mchezo ambazo wenye viti wao ni maafisa elimu msingi wa halmashauri na makatibu wao ni maafisa wa michezo wa halmashauri. Jukumu la kamati hizi ni kuhakikisha kuwa kila mchezo unafanyika kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za mchezo husika. Kamati hii inahusika pia kuchagua wachezaji na walimu watakaounda timu ya mkoa itakayoshiriki mashindano ya taifa. Mashindano haya yanahusisha wanafunzi wasichana na wavulana walioko shuleni wenye umri usiozidi miaka 14. Michezo iliyofanyika hapa ni soka ya wavulana na wasichana, netball wasichana, riadha wavulana na wasichana,
mpira wa mikono wa wavulana na wasichana, mpira wa wavu wa wavulana na wasichana, mpira wa goli wasichana, na mashindano haya ya usafi na nidhamu ambayo yanazoeleka kufanyika kitaifa na pia yamefanyika hapa. Mashindano haya yanahitimishwa leo tarehe 11 mwezi wa 4. Jumla ya wanafunzi 160 na walimu 13 watachaguliwa kuunda timu ya mkoa. Baada ya hapo timu kuchaguliwa watarudi shuleni kuendelea na masomo, lakini wataitwa kambini mwezi Mei 2023.